wajue ya Israeli na wajue yakini kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipo yasikia haya wakachomwa mioyo yao. Shida ilianzia hapo. Kuna kitu kilichoma mioyo. Nami naamini kuna kitu kimechoma hiyo mioyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya kuchomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Hawakuishia tu kuchomwa, wakaenda majumbani, wakaanza kutafuta cha kufanya. Watendeje? Na waliuliza swali kwa mtu sahihi. Aliyejua watendeje alikuwa ni Petro. Haleluya. Unaweza ukauliza swali kwa mtu asiye sahihi, akakuongoza vibaya, ukaanza safari yako ya Ukristo vibaya. Lakini walimpata mtu sahihi. Kwa swali lilimwendea mtu sahihi, anaitwa Petro. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wakamuuliza Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, angalia sasa utaratibu aliowapa. Na huu ndio tunataka tuvute usikivu wetu pale. Tubuni. Namba moja. Tubuni. Mkabatizwe kila moja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Huu ndio utaratibu Dr. Petro aliyoutoa. Nataka tukunena kwa ufupi, kuna kirusi kibaya kuliko vyote. Nataka ukizungumzia tu kwa ufupi. Kirusi kibaya kuliko corona, kibaya kuliko HIV/AIDS. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Amina. Kirusi hiki ni kutokuamini. Amen. Kwa lugha rahisi tunaita dhambi. Na dhambi si kulewa, si kuiba, si kufanya haya mambo. Hayo ni matunda tu ya dhambi. Lakini dhambi yenyewe ni kutokuamini neno la Mungu. Hicho ndio kirusi kibaya. Haya mengine ni matokeo tu ya kirusi hicho. Tunapoona mtu analewa tunajua ni dalili za kirusi. Anafanya mambo ni dalili za kirusi. Lakini Mungu akiwa mkuu anafahamu tiba ya kirusi. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Ni kirusi ambacho agano la kale lilikosa jibu. Damu za wanyama zilishindwa kuangamiza kirusi hiki. Amina. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Lakini Kristo akaja akafanyika mwili, akatokwa damu kwa ajili kuangamiza kirusi hiki na kuacha utaratibu namna gani kiangamie kabisa, kisisikike hata harufu yake tena kwenye maisha yetu. Amen. Kwa hiyo akamtafuta Petro, akampa Roho Mtakatifu na kumpa funguo. Sasa tungeweza kuongea mengi hapo, muda utoshi. Bwana Yesu abariki sana. Lakini akamwambia kwamba utakalo lifunga duniani nitalifunga mbinguni. Na siku ya Pentekoste wakaja watu wanahitaji, amen, hiki kirusi kiangamizwe. Na akiwa daktari alikuwa hajui hata kusoma, lakini alienda chumba cha juu akakutana na yule wa juu. Amina. Amina. Kwa Yesu si shida kutokujua kusoma, inahitaji tu ukutane na Yesu mahali fulani. Alafu Yesu alimwamini Petro kuliko alivyomwamini Kayafa, akapa utaratibu wa dozi ya kirusi hiki. Ni Matendo 2:38. Hii ni full dozi. Tangu siku za Petro hadi leo bado haijaisha nguvu yake. Amen. Kwa daktari alipopewa watu hawa walio ni wameathirika, ni wagonjwa, wanamuuliza sasa tufanyeje? Tuna kirusi hiki, tumeathirika. Ndipo akatoa utaratibu huu. Tubuni. Uishi hapo. Hatua namba moja ni toba. Kwa nini tuna Wakristo wasiofaa kanisani mwetu? Hawatubu sawa sawa. Wanajiunga na makanisa. Na sisi tusingetaka wapendo wetu mjiunge na kanisa la ujumbe. Lakini ebu mjifie kwanza. Amen. Amen. Tubu kinagaubaga. Na najua mmeongozwa vizuri. Hilo ndio jambo la kwanza aliwaambia. Jambo la pili, mkabatizwe. Na kutubu unatubu mwenyewe. Ndivyo alivyoambia watu hawa. Alafu kubatizwa ndio mtu anakubatiza. Lakini mkabatizweje? Katika jina lake Yesu Kristo. Amen. Kwa ubatizo haujakamilika bila jina la Yesu Kristo. Amen. Na najua mmeelezwa mambo mengi. Bwana Yesu abariki sana. Lakini naona katika Mathayo 28:19, Yesu aliambia kabatize kwa jina la Baba, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa pale kwa ufunuo tunajua hakuna jina pale. Baba si jina, Mwana si jina, Roho Mtakatifu si jina. Hizo ni
na fulani. Amina. Kwa inabidi ujiulize hilo jina ni lipi la hizo sifa, na ndicho Yesu alitaka watu wabatizwe kwa jina la hizo sifa. Na Petro kwa ufunuo, kwa alipanda chumba cha juu, akakutana na ule wa juu, akafahamu jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo. Na ndio maana akawaambia watu atubuni mkabatizwe katika jina lake Bwana Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana. Na walipo tubu namna hiyo na kubatizwa namna hiyo, Roho Mtakatifu akaja juu yao. Na mimi ninaamini kama kweli watu hawa wametubu dhambi zao kabisa sawa sawa, na wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, Mungu anawajibika kuwapa Roho Mtakatifu dakika hiyo hiyo. Bwana Yesu abariki sana. Nisiwe na maneno mengi, niwapongeze kwa kuchukua uamuzi huu. Mungu awabariki sana. Karibuni kwenye njia hii. Huu ndio ubatizo wa kweli na ndio tiba ya Mungu kwa ajili ya dhambi.